neema na uwepo wa Roho Mtakatifu vinaweza kupoa au kupungukiwa nguvu kama Mkristo au kanisa halitadumu katika maombi. Kanisa halitadumu katika neno la Mungu, halitadumu katika ibada, katika maisha ya utakatifu. Roho Mtakatifu anapoa, na Roho Mtakatifu akipoa ndani yako hamna kinachoendelea. Roho Mtakatifu akipoa ndani ya kanisa hakuna kazi itakayoendelea. Watu watakuwa wanagongana, wanapishana, huyu anasema hili, huyu anazungumza lile. Watu watakuwa wanasemana na kukatishana tamaa kwa sababu Roho Mtakatifu amepoa. Ni wajibu wako wewe kuweza kusimama, kumchochea tena aweze kusimama upya, aweze kuamka upya. Kazi ni ya kwako na wajibu ni wa kwako. Nitoe mfano mfupi ya kwamba tunayo miili ambayo Mungu ametupa. Kila mmoja ameumbwa na mwili, anao mwili. Kila siku tuna wajibu wa kusafisha. Tunanawa, tunaoga na kupaka mafuta, tunachana nywele na kufua nguo na kuvaa vizuri. Maana yake tunatunza ule mwili ambao tumepewa. Ndivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Hakikisha unamtunza kila wakati, unampitisha katika maombi kila wakati, unajiweka katika hali ya usafi wa roho kila wakati, unajiweka katika hali ya kujitia nguvu kila wakati, unajiweka katika hali ya ukamilifu, ili Roho Mtakatifu atunzike vizuri kama muonekano wa mwili wako ulivyo. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananipata hapa? Maana wengine wanaanza kusema huyu leo anaongea tu, anaongea vitu gani? Roho Mtakatifu sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kuachia kiende. Wewe uliyebahatisha Roho Mtakatifu akakujaza na kitu fulani, hicho kitu ni cha thamani sana kwako, ni cha thamani ndani ya kanisa, ni cha thamani katika familia yako. Kitumie vizuri kwa ajili ya kuweza kuamsha hali ya wengine. Lakini mambo yanayoweza kusaidia kuchochea uamsho wa Roho Mtakatifu ndani yako, cha kwanza ni maombi. Yohana 7 mstari wa 38 au 39 utasoma. Lakini Yesu alisema wanaoamini watapokea Roho Mtakatifu kama mito ya maji yaliyo hai. Maombi yatafungua mlango wa kusisimua moto wa kiroho. Maombi hayo utakapoyashika vizuri utapokea